Naitwa Suzani Ruben Liamboko, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Lukani, kata ya Masama Magharibi. Barabara ya kuanzia Jiweni kwenda Masama ambayo ilikuwa inadhamiriwa kuwa na kiwango cha lami. Tunaishukuru serikali kwa kuona adha ambazo zilikuwepo katika barabara hii kuu kwa kutuwekea moram na kudhibiti ule uharibifu ambao ulikuwa unasababisha katika eneo letu kuwa na changamoto kubwa sana. Maana wakati wa mvua barabara hii kuu huwa ina changamoto. Serikali ilivyoona na kuweza kutusaidia kwenye kuweka moram katika barabara hii kuu imesaidia sana. Shughuli ambazo zimerahisishwa katika eneo hili, moja, wafanyabiashara, watu kwenda sokoni, kwenda hospitalini imesaidia, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa kutoka eneo hili kuelekea eneo la barabara ya lami. Wito wangu kwa wananchi ni utunzaji wa barabara. Ukiona barabara inafunikwa, kuna mitaro ile, wajitahidi ile mitaro kuiboresha, wasifunike. Waweke michepuo ile ambayo TARURA iliweka, waendelee kuitengeneza vizuri ili iweze kuendelea kudumu. Tunaishukuru TARURA pia kwa kufika na kuona barabara ilivyokuwa na changamoto kubwa na kuweza kufikisha changamoto hizo na kuweza kusaidika. Pia tunashukuru serikali kuu ya Mama Samia, ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupitia World Bank ambao walikuja na kuona changamoto ya barabara kuanzia Jiweni kuelekea Masama na kuweza kutatua changamoto hii. Ombi letu pia waendelee kuitembelea barabara hii na kuona changamoto ambayo inajitokeza, waweze kutusaidia kudhibiti zaidi ili huko baadaye iwe ni kiwango cha lami kabisa. Naishukuru sana serikali kwa kutusaidia mpaka sasa. Langu ni Musa Bakari Kirundwa, ni mkazi wa kijiji cha Lukani, kata Masama Magharibi. Hakika barabara yetu huko tulikotokea ilikuwa haipitiki, hasa kwa usafiri. Hapakuwa na namna yote kutoka hapa kwenda mahali pengine, shati utumie miguu. Kama kwenda upate usafiri, itabidi ulazimike hata kutafuta namna yote, kama una mzigo ukodishe mtu wa kuweza, mwenye uwezo na nguvu ya kuweza kukubeba huo mzigo mpaka ufike unakopeleka, aidha sokoni. Akina mama walipata mateso makubwa sana, walitaabika mno. Barabara hii ndio tunaitegemea kwa kutuwezesha kibiashara, hasa kupeleka mizigo mazao yetu masokoni, lakini haikuwa inapitika kwa kweli. Ila kwa sasa hivi kidogo, miaka miwili iliyopita tangu tumeahidiwa kuwekewa lami moram, inaridhisha kidogo, ni kidogo, lakini tungependa iboreshwe zaidi ya ilivyo sasa hivi. Na ikiwezekana pia serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan iwekewe lami kama tulivyoahidiwa huko nyuma na Rais Mkapa ambaye kwa sasa hivi yuko mbele ya haki. Barabara hii tunategemea sana kuleta watalii, inapitisha kwa kweli, tuna maeneo mbalimbali huku ya kutembelewa na watalii. Lakini watalii huko nyuma walikuwa hawaji, ila kwa sasa hivi kidogo kuna nafuu, wanakuja 2 3. Ikiboreshwa zaidi hapa ilivyo, basi tuna hakika kupata watalii wengi zaidi na ni uchumi kwa taifa letu. Naitwa Emiliana Alan Natai, mkazi wa kijiji cha Lukani, kata ya Masama Magharibi. Ni mwenyekiti wa kitongoji hiki ambacho mmefika leo. Kwa neno dogo niseme karibuni sana wageni wetu mlokuja leo. Awali ya yote kwanza tunaishukuru serikali kwa kutupa kwanza huu mradi ambao wa barabara, licha sijaanza na changamoto zilizokuwa zimejitokeza hapo nyuma. Awali kwa kweli kama mimi mama tulipata shida sana. Mimi nilikuwa mpishi wa shule ya sekondari Lukani. Nilipokuwa nikienda kule kazini, yani sifai kwa jinsi gani barabara ilivyokuwa mbovu, kuanguka tope. Wanafunzi walipata shida sana sasa kutoka kule mashua
Maki wengi wanatoka kule Jiweni kwa umbali wa kilomita 11 mpaka kufika eneo la shule. Lakini hiyo nayo iliwapa changamoto sana watoto kuchelewa na kuadhibiwa kwa ajili ya uchelewaji. Lakini mwaka juzi wakati tunapata taarifa ya ugeni uliokuja kutoka wilayani, kwa ngazi zote walihusika kuja kutupa taarifa ya mradi huu ambao barabara hii tunaiona sasa. Kwa kweli naweza nikasema tuliona kama ndoto. Tulipokea kwa hamasa kubwa sasa wanawake. Mfano mtaa ule wa Mungu Amaye kuja huku walikuwa wanapata shida kuleta mizigo. Mpaka walikuwa wabebe kule kwa kichwa na kulipa watu mpaka huku. Ukiangalia bidhaa zetu za ndizi zilikuwa ziko chini sana. Kwa kweli wamama waliteseka kwa sehemu kubwa kutoa mizigo kule kuleta huku kutoka kule mpaka huku ili waweze kusafirisha mizigo. Lakini tangu mwaka juzi kwa kweli kwa mradi huu kukamilika, kwa kweli wakina mama sasa tunatembea kifua mbele. Hatuna tena ile adha ya kubeba mizigo. Kwa vile tu kwa mama wote ungeangalia hapa wamama wengi kwa ajili ya kubeba mizigo nywele hawana. Lakini tangu barabara imekuwa sasa hivi pikipiki zinaenda, zinashuka na kupanda, na barabara hii imekuwa chachu kubwa. Upande wa kule jimbo la Siha wanaitumia barabara hii sana kwa ajili ya kupita hata watu wageni wanaokuja mbalimbali. Barabara hii ndio imekuwa kiunganishi kikubwa tofauti na barabara zingine. Kwa kweli tunawashukuru sana serikali pamoja na TARURA ambao walioweka mpango huu. Yaani licha ya kuona, licha na sisi kulalamika, lakini kwa kupokea wito wetu, kwa kweli hatuna jinsi ya kusema tunawashukuru kwa ajili ya mradi huu sasa. Inawezekana kwa wito wetu kwa wananchi, tumeendelea kuwaelimisha kutunza barabara kwa mvua zilizoendelea kuchepusha maji, na ile tumeweza kulisimamia kama viongozi kama mnavyoiona kama mlivyopanda. Lakini bado kuna sehemu chache. Kwa vile mmekuja na wao tunaomba waendelee kuja huku ili waweze kuja kuona changamoto zingine, ili wananchi waendelee kufurahia uongozi wa Mama Samia ambaye daktari wetu ambaye rais wetu wa Tanzania. Tuendelee kufurahia nchi yetu ya Tanzania kwa mambo haya ambayo ahadi za serikali.